unajua basi bwana. Ndio. Yaani kila kitu kwa upande wako kipo sawa. Ah. Eh, bana sasa hizi. Ah, salama. Salama. Huyu ndo Meja Kunta. Huyu ni kameramani wake. Na nimeshangaa kwa sababu naangalia jino niko na moja jeusi saba kaleke. Mbwembwe. Wanaenda kushuti masaki wakakamatwa na nani na mabarozi. Nyimbo yake ya kwanza kabla hata ile mamo nyimbo yake ya kwanza ameenda kushuti masaki. Sasa wale bwana Kiingereza hajui, kameramani hajui Kiingereza, yule bwana hajui Kiingereza, wakakuta jumba moja kubwa. Sasa lile jumba kumbe ni la ubarozini huko, limeandikwa no shooting dangerous. Ama bwana wakatoa kamera bwana wakaeka wakaanza kumshuti yule mtoto wa watu pale wakati wanamshuti. Si wakatokea mapolisi helicopter haya kaja magari pale ya kuwasha sabuni za kunukia, wakakamatwa wakapelekwa ile kaja vifaru helicopter ile juu ya maji ya kuwasha. Yani ilikuwa vita kubwa, ama bwana wameichukua serikali ya ubalozi wa Johan wakapelekwa mpaka pale hospitali. Mambo ilikuwa mazito, yani wizara zote zilikuwa zinaangalia. E bwana, yule mtoto matatizo kaanza muda mrefu. Acha Mungu sasa hivi amjalie apate riziki naye kidogo. Kateseka sana na wanzie hawa. Na vibali hawana. Hawana vibali, wanashuti bila vibali. Eh bwana, poleni sana ndugu zangu. Asante bwana. Pole. Eh, niambie ndugu yangu. Sasa bwana dhumuni bwana, kama nilivyokuambia bwana, ile shughuli ni kwa ajili ya matatizo. Ndio bwana, sijataka kuchukua raundi sana, nikataka nije na ushahidi ulijua kwamba kweli ndugu yangu ana matatizo yake. Huyu bwana anadai laki moja. Kwa nilikuwa nataka, kuna kitu tulikiacha cha tamaduni na ni lazima kwa Mtanzania. Kuna kitu kinaitwa barua. Tumezungumza ile asubuhi lakini hatukuweka pale hela ya barua. Kwa hiyo nimefuata laki moja kwa ajili ya barua. Sasa ndugu yangu, unataka laki moja saizi kwa ajili ya barua wakati wewe ndo mwenye shida? Na mimi nimetoka hapa nimeenda mpaka kwa mlengo kule, nimeenda nimemtekenya tekenya, tumekubaliana kila kitu. Mpaka wakati wa ubani pale ndio itoke hiyo laki moja. Unionee huruma. Eh, kwani unaanza kuongeza ongeza hela chaki mpaka nimeloa mvua huko fresh. Hela yote imepatikana. Tusubiri muda. Eh. Ah, hapana, hapana. Lazima ipatikane laki moja kwa ajili ya barua. Ni tamaduni. Sasa lenye hiyo ndugu yangu, alafu pia bado baba tezi hapo hiyo laki moja. Alafu kitu kingine, mpaka nimekuja na bwana mkubwa hapa. Mimi huyu bwana anadai laki. Nimekuja naye kama ushahidi ili mradi uweze kuona kwamba hiyo pesa sichukui mimi. Hebu niache basi bwana, simuona anachikicha jambo huko. Unanifutafuta nini sasa? Eh bwana. Lakini wewe sio mwenye matatizo, umekuja kuomba mkopo benki. Eh, sasa tushaandika tayari ni 570,000. Hiyo laki moja iwepo momo. Hapo tuko sawa. Kwa hiyo hapo itakuwa imebakia 470,000. 470,000. Kwa hiyo ndugu yangu anatumia advantage kama mabosi wa Kariakoo. Ndio maana yake sio una matatizo. Unadaiwa kodi. Unadaiwa hivyo hivyo. Unachukulia advantage hapo hapo. Hapo hapo na mimi natekenya hapo hapo. Utakubaliana kwenye 550,000 kama hiyo barua yako na iko unajeka hapo hapo. Hela hakuna. Umeomba, tunabembelezana. Basi baridi. Baridi. Kwa itabakia 470,000. Itabakia 470,000. Natoa laki na laki 470,000. Unajua hizo hela tunalipa madeni, bwana mimi anadai laki. Ndio. Kwa hiyo nataka hiyo hiyo laki umpe moja kwa moja, sitaki hata ingie katika mfuko wangu. Tunaandikishana hiyo. Basi unairusha katika masuala ya mitandao, tunaandikishana nini sasa hapo? Unachelewesha chelewesha mambo, mimi na shughuli nyingi bwana. Sasa nirushe nini? Mimi nataka tuandikishane kabisa bwana. Wewe utakuwa shahidi. Haina. Wewe utakuwa shahidi, sawa? Sawa. Natoa laki moja, lakini tunaiandikisha. Sawa. Nisubiri baba uwe shahidi. Haya baba. Shahidi basi. Sawa. Bwana wewe tushamalizana. Naozesha, naye si unaelewa? Naozesha mwanangu. Wewe. Nisione pale katika shughuli ya mwanangu, nisione sura yako. Yaani yuna kuwa kama uyoga, nasimamisha turubai kwa nguzo moja tu. Sitaki tena vurugu vurugu na wewe. Yaani namaliza shughuli ya mwanangu nisikuone. Kwa hiyo ukitaka ubai dai chapa. Sasa, njoni ndani tumalizane. Ah, ndugu yangu, mbona wewe unataka passport size? Hela, mambo ya hela. Yaani laki unaangaika hivyo kama umeitwa wewe. Ah, bwana kakaji. Unajua sisi bwana kuna siku kadhaa zimepita. Hapo unavoniona namtafuta mpo wangu, mtoto wa mkojani. Nani, Asma? Asma. Yule dada? Yule dada mbona yupo? Ah bwana, yupo wapi? Sisi tunahangaika kila siku tunamtafuta, hatujui hata alipo. Yule dada kuna jamaa mmoja kamficha, anaitwa nani yule? Bwana Nagwa. Sijui kama unamjua Nagwa yule. Huyo Nagwa ni nani? Nagwa mshikaji fulani hivi mbali linapendaga kuwa babe babe hivi, lina matatu matatu, lina suka dread. Yupo kwa Nagwa pale wiki. Hapa sasa kuna vitu vinaniingia. Ana kama rasta amefunga kwa nyumba. Ya. Ndio. Kuna siku alikuja na mkojani nyumbani. Na kanaweza kwamba ni mwalimu wa michezo, kuna pesa alikuwa amefuatilia kwangu. Nani mwalimu sasa bali? Mimi mwenyewe nimeshangaa, mtu mwenyewe yani yuko vile vile, inakuwaje wewe mwalimu? Walimu hapo vile ndugu yangu. Yule jamaa ni mcheza kamari, anapenda sana kubeti. Shua nakwambia, kuna siku alishachezaga kamari, nakumbuka alilamba kama shingapi, alamba kama milioni mbili. Mkojani akaionea tamaa ile hela. Akamwomba mkope shingapi? 400,000. Kwa hiyo jamaa akamkopa mkojani shingapi? 400,000. Sasa sijui imeingiaje mpaka Nagwa akamchukua
yule mtoto wa Mkojani labda analipa deni au alikabidhiana. Ah, hicho kitu hakiwezekani. Mkojani mwenyewe ile swala halijui na anaambia hata mtoto wake mpaka sasa hivi iweje uniambie kama analipa deni. Kikweli hili ni jipya kwangu unaniambia. Kwa sababu kuna siku mimi dadangu alishazungumza kwamba huyu Mkojani anabeti, mimi nikachukulia masiara kwa sababu mimi bwana Mkojani naheshimiana sana. Kwa mazingira ambayo nilikuwa naambia nikaona hapana bwana hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kisa kikakaki kisheheki utu uzima ukajua mambo yale ya Euro Stars bwana, hana mambo hayo. Wewe umedanganyika kwa kanzo? Basi nimpiga kamari vibaya. Shukuru Mungu anyu pombe wala vuti sigara. Ila kamari anacheza mpaka anamfukuza yule jamaa. Yaani usidanganyike na yale mavazi na lile kofia, anajifichia tu. Yule mcheza kamari vibaya mno, yale mavazi tu anajifichia aibu yake. Eh, ndugu yangu. Kikuli mpaka sasa hivi ni kichwa kinani. Sana, uoyo. Kwa mbona umenigeuka na sura anudu wajini baba? Shato kwa vipi na zuri anazingua? Sibula zuri anazingua. Eh. Kwa mbona mba kaja hapa, kalalamika sana. Yani kaongea sana, na anasema kwamba katika mkataba wake, alikuwa atakiwa ukae na mwanaume, anataka ukae na mwanamke, au uishi mwenyewe. Kwa nini anataka nini kwenye maisha yangu? Eh, chong. Kila mtu ni wewe tu, kila mtu anakuzungumzia wewe tu. Unajua mimi nilipotoka na wewe? Eh? Kila mtu ana matatizo na wewe, unajua mimi. Kitu kinaniumiza sana, uweze amini, akwambia unafanyaje na mara nyingi mwanendo kwa shara wewe. Mimi nitazungumza naye, mimi najisikia maumivu, chong. Sikilia labda kila mtu anavyozungumza mimi nikawa napenda. Hapana. Naumia. Atakubali sasa? Atanielewa tu, kwani mimi silipa kodi? Basi sawa, kama utazungumza naye akielewa sawa. Ya mimi pumziki mwana, kwa sababu naona kichwa kinaniuma hata sielewi. Sawa. Ila ataisha.